mwezi umeisha. Tangu February, hatujalipa mwezi umeenda. Na landlord anakuja. Nililipa February, wewe ukasema utalipa from March. Sasa tutafanyaje? Yaani nimesota ile kusota mbaya. Juzi nimeekwa kwa WhatsApp. Na WhatsApp kwamba shemeji yangu ameenda usi. Bili imefika 60,000. And then each and every time they update. Acha kukumbusha mambo ya WhatsApp. Nani amelipa, nani amelipa. Aki miji nangu yaonekani, kabili nikalipa kiasi. Unajua wewe, shida yako ni kwamba landlord akikuja kwa hii mlango. Utaniachia mimi, majukumu niongee na yeye. Kwani kuja kukuishi kwa nyumba tena inakuwa mambo ya WhatsApp? Kwani ni matanga tunachangisha? Sikupenda mama. Huh? Unajikuta tu umeekwa. Kwani rent pia unaweka kwa WhatsApp? Okay, nimeekwa. Ya, nimeekwa kwa ni tunachangisha pesa za bill ma. Wewe kama uwezi kusaidiana na mimi kulipa rent. Wewe kama unataka kukaa kwa hii nyumba, afadhali ujitoe. Nitafute jamaa mwenye tutasaidiana naye kulipa kwa sababu hizo pesa zote mimi mwenyewe siwezi. Sasa March hatujalipa. Mpaka saa hii ni mwezi wa karibu mwezi wa 7. It has not reached to that my friend. Wacha kuje tukaongea naye tuone venye tutasota. Wewe unajua tumemdanganya mara ngapi? Tutaongea naye. Sasa mimi nitakuachia. Wewe akikuja mimi nitanyamaza, wewe ndio utadeal naye. Last month hukuongea naye. Mimi nikaongea naye. Sasa hizi unasema umeweka kwa WhatsApp. Kesho utaniambia umetengeneza form umepatia watu watusaidie kuchangisha pesa. Nijafika hapo. Sasa kuanzia March huyu landlord tena uko sure atakubali? Nitaongea naye. Tusiende job tupate kuna kafuli kwa mlango. Tusaidiane hata akikuja, hata nitakusaidia kubonga naye. At least atusamee tena hata mwezi mwingine. Si hivyo? Lakini bwana ujikaze. Nitajikaza. Usiniachie majukumu. Sawa? Haya. Nyumbangu umesema mtu alipa kabisa. Bana nani, ni msiba ilitukuta maana. Lakini pesa yako nitakupatia. Na ni msiba ni yako, mimi sishiriki na msiba yako. Mimi kwangu tuko sawa kabisa, mimi nataka pesa nyumba. Tulionelea tunaweza kupatia collateral. Sasa mimi naweza kufanya kishikilia. Ukileta dola tupatie. Nani, msiba ni yenu, mimi sina msiba. Mimi ni nyumba ni zangu. Sina msiba, fanya hivi, nataka pesa. Pesa yenu mnalipa nusu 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 pesa hapa, nataka pesa. This time round na sitakudanganya. Utakubali tu kwa lata. Nani nitafunga hii nyumba. Kwa lata ni nani huyo kwanza anaitwa hivi? Naomba upatie tu muda kidogo, tutaenda tukaze. Utalipa. Mwezi wa 7 mkulipa. Mnalipa pesa nusu nusu, mmekuwa nini hapa hivi? Kwani mmebadilisha kwa freezer hapa? Asi. Shida tu nyumbani imefanya tukakae. Kila tuwezi kataa kutulia nyumba yako. Hapana, nyinyi kwenye mlafani. Sio hata si ujaribu. Si it is completely that that atupeani kitu. Unanisumbua sana. Nyinyi kwanza na huyu mama kwa hapa. Mama kila siku anasema sijui nani alikuwa na yeye. So should we give the collateral? Hiyo ni nini? Yeah. Naenda hiyo collateral unione ni nini. Tafanya kushikilia. Ini mnalipatia? Ini sini. Nani? Mitu wanda ni kurato ni kati hivi. Tiyo vitu zenye unalipatia hii simu kwa inazai. Unajua hii simu? It is cost over 30,000. Gati na mnajino kulipa nyumba yangu ya lefukumu. Si ati. Unajua msiba ili nikuta maa. Hili ya vili mbroke. Sipi kukuni. Hili vili mbroke. Mjifungie nyumba kwa sababu. Ajafika hapo. So long as uko na items, sio? At least uko na kitu ya kushikilia. Iko sawa, inafanya. Nikirudi hapa tena njoo hii maneno. Unjue baada ya siku tatu narudi kuchukua. Yeah, hata utakuwa umekuja, nitaikujia tu mwenyewe nikikupa dola. Nakuja mimi sitakukujia, nitakuja mimi nikileta hivi. Tumeshukuru. Mzuri ni watu ambao tunabishana na yeye. Mnaka kama huyu mama hapa kila shamba bwanangu mwanajeshi. Pesa nimeshinda kulipa. Pesa yangu ninacheza na. Alafu anachikaisha. Nitakujia hiyo hiyo. Ndio sasa. Sawa. Tumeshukuru. Tumeshukuru. Tumepata pesa.
nimekutendea makubwa uweze kulipa deni. Bali hapa mzee. Mzee ni wewe, mimi nitakaa kwa mzee. Sio ongea hivyo ndugu yangu. Nimekujia pesa zangu. Pesa zako sio ni mimi ndo nalipanga, si ni Habia analipanga. Mwambie nilete pesa yangu kwa Habia. Sikona balance tu ya 3 months. Miezi kama peke yake. Mimi nakula mawe mingi kula huko nje. Ndio. Kuna wewe gina yanalipa points peke yake tu. Wewe nataka pesa zangu, nataka pesa zangu. Mwanangu alitoka mguva nyaliba kidevu sio nafau understand. Aliuhusu awe nilivyochukua kidevu kwa kuchukua dola. Nafau understand mkiwa rado. Nafau kwa yenu na understand. Life inakuwa complicated. Disagreement. Unaona watu wanakosa pesa. Sawa. Nikitoa kitu hapa kwa nyumba. Ndio kwa sababu tutalipa, definitely tutalipa. Ni miezi nne ama ni tatu? Sikiliza sasa. Nataka pesa zangu ni staff. Wewe kazi yako hapa kila siku. Bwana angalienda kaidia. Bwana angalienda nini dana? Ndio yake alienda kaidia. Yake alienda kaidia. Hadi nilipeleka hadi hapo. Si hata ni rungeta kwa mfumo yako na akila kwa. Na ndio ndio anaenda. Na kwa dani sengere bwana wangu mbaya. Please please na kuoka. Kaidia sasa ndio kaidia kwa. Alienda kaidia. Huyo mzee mimi kwanza hata nikimshika nikamdarua pesa kwa nini kiruka pesa yake. Naona. Chape bone yangu hii. Mbaya sana si hata na mchape cha uzuri kati. Mimi hiki mnaongeza vitu hivi vinaniuma. Hata mimi nazimua. Ni 3 only, 3 months. Na ndio huwa tuwezi pumua. Tuwezi pumua. Pesa yangu ninaje mtakupa. Pesa mtanipatia na wewe bwana. Kwanza bwana anakuja lini? Bila pia hapa unanipatia bwana. Bwana. Bwana wangu hata hapo tu. Kaambie katoke nje. Haijaje. Katoke. Naambia kwangu katoke. Ambi nakwambia hapo kwa hapo nje kanijui mzuri. Haji lokuaga na jokes. Nakwambia. Nakwambia hivi. Kwangu kabwana. Ba. Nakwambia tunakwambia. Majirani hapa. Amekuja leo. Ah, sirani ngona akuja, unajua lazima majirani wajua ni unaendelea vizuri. Nakuuliza hiyo design unakuja, unakuja rent ndio? Hata ingine kuja baba. Hiyo design unakuja. Wanjiro, utamgonga tena. Sio mani kuendea bandage tukakuwa critical. Hapo sasa. Ni kwa nini? Sio. Ni kwa mizimu bali. Run.